Naomba tuketi. Mbaitu nemuona atongo imaitu. Nemuona mutongo imaitu wa Azimio na party leader wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nemuamudhocha musie. Nemuona Mheshimiwa Senator Wito. Senator Kiyo Wafuasie Banzelelo. Nemuona Mheshimiwa Ulawai Governor wa Murang'a Mheshimiwa Mwangi wa Iria Makofi. Nimuona Ulawai Waziri Wito Mheshimiwa Eugene wa Malwa. Nimuona Ulaunanga Miteki Bila Chosumbe Mheshimiwa Wajakoya. Niwamuona Mheshimiwa Mheshimiwa Maina Njenga mmemuona. Basi hapa tuko na viongozi wengi kutoka bunge la taifa wakiwa wameongozwa na kiongozi wa ya walio chache Mheshimiwa Opiyo Wandayi mmemuona. Wapi kelele mbaita tuzochia nini? Nimemuona Senator Sifuna wa Nairobi. Umemuona Senator Kajwanga. Tumemuona Mheshimiwa Senator Betty Montet. Tumemuona Mheshimiwa Amida Kibwana. Tumemuona Mheshimiwa Catherine Muma. Mabe andonati yatu isaumona ni ya ebinda ya vika na nisi ya nasito kumako musi. Indi, nienda mumbete kile ni mwane Mheshimiwa Senator Beth Siengo. Safadhali paya mayuka maamina kuikalandini tu kuambia nina mwana Senator wakuma kuyama kuweni Mheshimiwa Daniel Kitonga wa Manzo. Safadhali kwa heshima tu tukiendelea tutaendelea na kuwajulisha wale ambao wamefika ili niweze kupata majina kamilifu. Kwa wakati huu viongozi wetu kwa heshima, manake tumefika hapa ili tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu ikiwa tumealika na Senator wa area hii ama county hii ya Kitui Mheshimiwa Senator Kiyo, tumefika kurudishia Mungu shukurani. Wakati huu ningeomba niweze kumwalika Reverend Arizona Musyoka ili aweze kutupeleka katika kipindi kijayo. Karibu mtumishi wa Mungu. Naomba tafadhali apewe kipaza sauti kwa haraka. Thank you so much. Nataka nichukue nafasi hii ni wasalimu nyote. Amjambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nifungie mkono wako kama unaniona tafadhali. Basi tunashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupatia. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya viongozi wetu wote ambao wamefika. Nataka nichukue nafasi hii basi nikaribishe kila moja kwenye ibada yetu ya leo ili tuweze kushirikiana pamoja, na ninaamini kwamba Bwana ataenda kutubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati huu tunataka tukaanze rasmi ibada yetu ya leo. Lakini nataka kwanza chukua nafasi, hebu salimiane karibu na wewe mkaribishi kwenye ibada ya leo katika jina la Yesu. Naomba watu wasalimiane tafadhali. Hebu salimia tu aliye karibu na wewe, mwambie tunakukaribisha. Asante. Basi nataka tuweze kuwasiliana na tuweze kutulia ili tuweze kuanza rasmi ibada yetu ya leo. Na nataka nimlete mtumishi wa Mungu Reverend Zeka. Baba mwenyewe ana dance.